إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله بعدكم حميدي الله تبارك وتعالى لكم تكيا سلاما أماني تميت محمد صلى الله عليه وسلم Ndugu zangu katika imani, ama ndani ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa mtu kuisoma Qur'ani na kuizingatia, na Allah tabaraka wa taala anasema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza kwamba kwa nini wanadamu wanashindwa kuizingatia Qur'ani. Walau kana min indi ghairi llahi, na lau Qur'ani ingekuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah anasema mngekuta ikhtilafu nyingi, mngekuta migongano mingi ndani ya kitabu hiki. Lakini Qur'ani ni kitabu ambacho hakibadiliki, ni kitabu ambacho kwamba kimetimia. Kwa hiyo Muislamu ndani ya mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu anatakiwa akithirishe kusoma Qur'ani, na kusoma Qur'ani iwe ni kutazama kwa macho kama wanavyosema maulama ndani ya hadithi ambayo Imamu Albani amesema ni katika hadithi ambayo silsila yake ni katika silsilatu sahiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sarrahu an yuhibba Allahu wa rasuluhu falyaqra'u fil masahifi. Mtume anasema yoyote ambaye atapendezeshewa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake, basi asome ndani ya misahafu. Maulama katika kuelezea hadithi hii wakasema kwamba mtu anatakiwa pale anaposoma Qur'ani, anatakiwa awe anaisoma kwa kuiangalia, bimaana ule muda ambao utakuwa unatwalii unatakiwa uchukue mashaf, ikiwa huku unasoma kwa kuangalia ndio kitu kilichokuwa bora zaidi. Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi anasema qira'atul qur'ani, kusoma qur'ani binnadhari, kwa kutazama, afdalu min qira'atil qur'ani an dhahri qalbi, anasema ni bora kuliko kusoma qur'ani ikiwa utaisoma kwa kuihifadhi. Pale utakapokuwa umehifadhi juzu zako kadhaa, ukaamua usome kwa kuhifadhi pale unapotwalii, na mtu ambaye atasoma muda ule ambao anatwalii kwa kuangalia, mtu huyu atakuwa na daraja kubwa, mtu huyu atakuwa na daraja kubwa. Kwa nini? Ndani ya kitabu At-Tibyanu fi Adabi Hamalatul Qur'an wakaeleza wakasema kwamba kwa sababu kule kuubeba msahafu, wa bihamlihi yataabadu al-insan, pale mtu anapoubeba msahafu
ni ibada tosha. Wanadhari fihi, pamoja na kutazama ni ibada. Kwa hiyo utakapokuwa unasoma Qur'ani ni bora usome ukiwa unaitazama, kwa sababu inakuwa ni ibada. Mbali na mtu anaposoma Qur'ani ndani ya simu, Imam Ubaidullah al-Jabiriyu anasema kwamba kusoma ndani ya Qur'ani ala al-hatif, anasema ana akrahu dhalika, mimi nalichukia hilo. Kwa nini anasema? Kwa sababu kusoma ndani ya Qur'ani ni hujurani al-masahifi wazuhudi fihi, ni kuihama misahafu na kuipa mgongo. Kwa hiyo ndani ya mwezi kama huu wa Ramadhani, mtu anatakiwa akithirishe kusoma Qur'ani, lakini lile ambalo kwamba ni afdhalu bismi tafdhili, lile ambalo ni bora, anatakiwa asome kwa kuangalia ule wakati ambao kwamba anafalii. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah alladhi alimu bima kana wa bima sayakunu kaifa kana yakun, wassalatu wassalam ala al-mab'uuthi rahmatan lil'alamin, bashiran wa nadira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira, wassalatu wassalam ala alihi wa ala ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din wa sallim tasliman amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara ya pili, pamoja na kuijusia nafsi yangu katika suala zima la kutilia umuhimu watu kusoma Qur'ani, pamoja na kuisoma ndani ya misahafu yake, kwa sababu kubeba misahafu na kutazama zile aya pamoja na kusoma ni ibada tosha. Mbali na mtu kusoma akiwa ukiwa msahafu upo ndani ya simu, kwa sababu simu ina mambo mengi. Na ndio maana maulama walipoulizwa hukumu ya mtu kuingia chooni akiwa na simu ambayo simu hiyo ina ndani yake mashafu, wakasema itafaa, kwa sababu msahafu, simu ni kitu ambacho kwamba sio maalum, hakijatengenezwa kwa sababu ya kuwekea msahafu. Lakini huwezi ukachukua msahafu ukaingia nao chooni. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani ni muujiza mkubwa katika miujiza aliyopewa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni hii Qur'ani. Na wanasema ni muujiza ala wajhi al-i'jaz, kwamba Makuraishi wote walishindwa kuileta Qur'ani mfano wake. Waliambiwa walete Qur'ani ikiwa nzima, walishindwa. Wakaambiwa fa'atu bi ashri suwari, leteni sura kumi, wakashindwa. Wakaambiwa fa'atu bi surati min mithlihi, leteni sura japo moja tu mfano wake. Makureshi wakaona kana kwamba hapa tunakosewa adabu, wakajaribu lakini walishindwa. Matokeo ya yote ikawa ni aibu kwao. Qur'ani, ndugu zangu katika imani, ndani ya vitabu vya sira, katika makafiri ambao walioisifia Qur'ani akiwemo Walid ibn Mughira. Huyu bwana alikuwa kafiri na alikufa kafiri. Siku moja alipita katika nyumba ya Rasulullah, akamsikia mtume asoma Qur'ani, akasimama akaisikiza Qur'ani ile. Baada ya hapo akawafuata makafiri wenzake, akawaambia wallahi laqad sami'tu min Muhammad kalaman ma huwa min kalami al-ins wala min kalami al-bashari wa innahu la halawa wa innahu la ya'lu wala yu'la alayhi. Asema wallahi nimesikia maneno sasa hivi kutoka kwa Muhammad, maneno hayo asema ni matamu, wala sio maneno ya mtu, wala sio maneno ya dini, ni maneno ambayo yana utamu, hayatakuwa juu wala hayatokaliwa juu. Makafiri wenzake wakashangaa, wakasema huyu ameshasilimu.
lakini ni ukweli kwa sababu kile alichokisikia kinagusa nyoyo kabisa. Ndio maana Allah anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wale walioamini nyoyo zao hutulizana kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, Allah anasema kwa kumtaja Allah nyoyo zinatulizana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammadin kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah. إن الحمد لله نحمده.